welcome from whichever language you're watching from. This is the best online TV station, your home of entertainment news. This is MSUGUANO TV. So currently, shit has been happening. Kwanza Friday, tumekuwa hapa hivyo switch launch. Tulikuwa tunacheki performance ya Nameless na WAHU. Walikuja wakapiga performance moja na noma sana. Kwanza Nameless alianzia, Nameless alipiga performance. Si unajua, Nameless WAHU, they are the pioneers of the urban local music. Walipiga show moja na noma sana, not until WAHU alianza kuperform. So WAHU comes on stage, anapiga show yake, blah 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 blah. Wenye msanii ukuja, yeye anapatia fan pale hivyo mic, atiata anapiga misari, anaendelea sana nyingine, anafanya tu hivyo. Na cheki. So Nameless alikuwa tu hapo hivyo, atakuwa mbali. Nameless was there, alikuwa tu hapo kando. So WAHU goes on, anaita chali wa kwanza, chali wa kwanza anakuja anafanya mambo, anarudi. So WAHU goes on, anaita chali wa pili. Kwanza huyo chali ya kwanza umenani kama aliblasha kwa nataka vitu mingi. Huyo chali ya kwanza actually, nini akarudi. So he calls the second fan, anamleta hapo hivyo mbele. Heo msee zake zimerie, tumaze hae ya mesikia kwa fiti ya mekuja kujinaise, ama ito hapo hivyo mbele. Msee ni mnaoma kwanza lenda kumpangia mataichi. Karibu apite na noju, hapo kulikuwa na mabansa, bado hakuona msee zake aziko fiti. Kuna mabansa, kuna matansa, hata Nameless hapo hapo. Yani manzi alimpiga spank ingine noma sana, walienda kwanza kwa mbaja uone. Noma. Alienda kumkumbatia manzi hapo hivyo mbaya sana, for the first time manzi. WAHU alibika, we must be respected. Security ya, Nameless mwenye alikuwa hapo hivyo, Nameless alifanya nini? Ati kushika tu mic. Wewe huyo kijana anafanya nini? Wanaendelea piga comment hapo hivyo. Usisahau kusubscribe pia, nikikuletea uhondo, nikikuletea news na entertainment ingine. This is MSUGUANO TV.